Et nous, il y a moi qui m'a tiré à fond, gros. Qui n'est pas tout dit. Qu'est-ce que tu veux dire? Aïe, pour qu'on aille. Aïe, pour. Comment on va pour le canon? Yaani mwangalia ndani hayupo, sio tunafanyaje? Koko tena yupo kuna. Bah, sasa sikia nikwambie. Ngoja nikamwangalia maskani kwake hapo ni subiri hapa, sawa? Haya poa, labda kwa mwangalia dukani hapo. Poa, nisubiri hapo. Sawa. Ah, poa bema. La size la. Kwema. Kwema. Mbona uko hapa vipi? Wewe ni mpangaji mpya? Ah, hamna, samba. Kuna mtu anamsubiria basi kaenda kumtafuta nani? Steve. Ah, kaenda kuniangaza Steve ndo mimi. Vipi kwema lakini? Kwema. Ah, kaenda kunitafuta huko nilienda kuna watu waliniita pale juu hivi masuala ya kazi lakini sijafikiana nao ndo maana. Tupo bwana. Mimi nimpigie hapa aje. Ah, usimpigie. Usimpigie mwache tu. Kapiti hapa. Kaende hapa. Naelekea huku nyuma huku. Huku? Eh. Atakuja basi mwenyewe. Tupo bwana. Ah, sawa, asante. Tupo bwana. Sema nimekuwa shule huku sana swala shule. Mimi nimesoma. Nimesoma sana. Ningeenda mpaka form 6 lakini maswala nani uchumi nyumbani kidogo aka yakawa meyumba kipindi sijapata zali. Sasa hapa ndo niko na fatilia mambo yako sawa nadhani hata masuala advance bila mrefu so mrefu watanipa form 6 hongera mtu unajua anaweza akakuta njiani akakudharau tofauti yani akakuona kweli njoo basi ukae hapo piga story mbili tatu tubadilishane mawazo sasa na aliondoka muda sio muda sana ila alisema anaenda huko kuangalia Yesu na kushindaga huko. Ah, juba. Eh. Ah? Si sawa. Hivi naitwa nani jina lako la? Naitwa Ambamina. Naam? Ambamina. Ah. Amina ina. Nini nimesema? Ambamina. Ah. Mimi nimefanya project mbili. Ah? Huko mtandaoni? Mhm. Eh, ndio tuangalie. Mimi napenda go. Eh, jamani. Tele nini? Amefanya nyimbo nyingi na wanaambia. Uko tena tele Telegram, Instagram. Steve. Wewe uko wapi wewe? Mtu atume na kutafuta. Si wali na nini kule chini. Sasa ndo nini kufunga mlango hivi? Mimi nakuja na mgeni naishia nje namna hii namna gani sasa? Kufunga mlango labda yule wa ndani waongee si uko wazi nuno. Labda yule wa ndani. Sasa ngwambie. Nifanye mpango nilete maji kwanza. Ya kunywa. Eh, jua kali chafu. Ya kunywa. Kimbia basi. Jua kali lote unavaa makoti. Vipi? Hamna mbona mcheshi hapa? Kaje anapiga story hapa. Story hilo unapiga naye. Kama mdogo wako ana akili. Eh, akili kidogo anajitahidi. Kumbe kafika ni form 6 huyo. Form 6? Ndio form 6 kanaambia. Steve huyu namjua mimi uloka naye hapa au Steve mwingine? Mimi msanii, si huyo uloka hapa jamani. Ah, ise Steve muongo sana. Steve. Yaani Steve ukimsikiliza maneno yake mimi naamini moja. Nakwambia tena. Sasa uongo kafanya nini? Mimi naambia. Yaani Steve kaisha form 6 kati ule kaisha darasa la 4. Eh? Nika naambia kaisha form 6. Kama wewe kumtetea mimi wewe. Steve. Ndio nini sasa kunipiga hivi? Yaani mimi na seti mambo yangu sawa, alafu wewe unakuja unavuruga manikera. Manikera. Yaani Steve unafia toa kunipiga hivi? Kama tarara huko ndani unjue sio mimi narara choni. Eh?